naitwa Timothy Kipnusu, na ngonanga na taarifa kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars ilirejea humu nchini leo kutoka Kigali, Rwanda, na inatarajiwa kuanza maandalizi ya mchuano wa kufuzu kwa kipute cha kombe la dunia dhidi ya Mali. Stars ilitoka sare tasa dhidi ya Uganda siku ya Alhamisi jana juma lilopita, kabla ya kutoka sare ya bao moja kwa moja dhidi ya Amavumbi ya Rwanda uwanjani Kigali jana. Kampeni ya Harambee Stars ya kufuzu kipute cha kombe la dunia ijaanza vyema, huku timu hiyo chini ya ukufunzi wa Jacob Mule ikiandikisha sare mbili katika mechi mbili za kundi E. Stars ilitoka sare tasa dhidi ya Uganda Cranes juma jana jijini Nairobi, kabla ya kutoka sare bao moja kwa moja dhidi ya Rwanda jana jijini Kigali. Aidha, Stars ni ya pili kundini kwa alama mbili nyuma ya Mali, ambayo ni timu ya pekee kuandikisha ushindi kundini, ushindi wa bao moja kwa nunge dhidi ya Rwanda katika mechi yake ufunguzi wiki jana. Kenya ilinuia kuandikisha ushindi wake wa kwanza kundini baada ya Michael Olunga kuiweka uongozini dhidi ya Rwanda jana, lakini wenyeji hawa wakasawazisha kupitia kwa Abdul Rwatumbaye. Licha ya timu zote mbili kupata nafasi bora za kufunga mabao, mechi hiyo ilitamatika sare bao moja kwa moja. With two games, 2 points is not so bad. I mean, we would have liked to have 4 points, but we did our best today, so we will still plan on how to face Mali. Mali, because it's back to back, we go to Morocco, then they come back to Nairobi. And I think in Nairobi is another story altogether, but let us deal with the Mali game in Morocco first. Stars itarejelea michuano ya kufuzu itakapochuana ugenini dhidi ya Mali, kabla ya kuialika timu hiyo humu nchini, kisha ichuane na Uganda na Rwanda katika mechi za marudiano.